marehemu Matiang'i. Penye huko tulikuwa na Saitoti, akaenda wapi? Penye huko kulikuwa na Nkaiseri, akaenda wapi? Penye huko tulikuwa na nani, Michuki, akaenda wapi? Sasa wewe ni nani? Wewe ni mikebe ya Blue Band. Wananchi Tumim, wananchi Ria. Jambo la pili, ningependa kuomba rais wetu Raila Molo Dinga, mimi naomba akitengeneza serikali yake, mimi nipewe cabinet secretary wa interior.